tukakutana viongozi wachache, tukasema mambo mawili matatu, na tukasema tutakuwa na mkutano mwingine Nyeri within 10 days. Na watu wengi hawajaelewa tunasema nini. Hatukusimama kusema juu ya any presidential candidate. Ni vizuri niseme hivi. Tulisema jamii ya Wakikuyu ni sharti izungumze kwa lugha moja sasa. Kama mnataka muwe katika serikali inayokuja, ni lazima tuongee kama Wakikuyu kwa sauti moja. Tukizungumza kwa sauti 200, tutapotelea pale na hatutakuwa na ushirikiano, hatutaweza kwenda katika meza ya kugawanya viti na kadhalika. Kwa hivyo jukumu ama juhudi zile mliona jana, tukakutana haraka haraka, tulisema ni mwanzo. Ni mwanzo wa mikutano mingi ya Wakikuyu. Wakutane, waongee, wakubaliane, waseme tutazungumza lugha moja, tuna rais wetu tunayempenda, kiongozi wetu, na tunataka mazungumzo ambayo yana mpangilio. Sijui kama tunaelewa. Isiwe mimi na Ngojiri tunaenda pale kwa kona tunaongea na Mudavadi. Hao watatu wanaenda pale wanaongea na Ruto. Hao wanaenda pale wanaongea na Raila. Hao wako pale wanaongea na Kalonzo. Sasa kikundi kile na kile na kile watakutana siku gani ndio wakubaliane tunaenda njia hii. Sijui kama mnaelewana. Sasa tunataka tukienda kukutana na huyu tunaenda sisi wote tunasikiliza. Tunaenda kwa huyu tunasikiliza. Tunaenda kwa huyu tunasikiliza. Tunaenda kwake huyu tunasikiliza. Alafu tunakutana tunauliza, tuliwapima wote. Sasa mnataka tuende wapi? Unanielewa? Kwa hivyo isiwe watu wanafikiria sisi tulikutana kubishana na mtu yeyote. Sisi tulikutana kusema huyu ni mzuri ama yule ni mbaya. Hapana. Na tuongeze tuseme katika mkutano ambao tutakutana Nyeri, katika muda wa wiki mbili, viongozi wote wa Wakikuyu na wa Meru na wale wanataka kuja wako huru, na tutawaita tuje tukae chini tuzungumze. Nyinyi mnaona kuna haja ama tuwachane?